Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza leo tumekuwa na misako maalum ambayo imelenga kudhibiti na kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu katika mkoa wetu. Kama ambavyo tunafahamu, sasa hivi tunakwenda katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Tumeendelea kupokea taarifa nyingi zinazohusiana na uhalifu na wahalifu wanaotarajia kujihusisha na matukio ya kihalifu katika kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini na matukio ambayo yameendelea kutajwa kwamba yatatokea katika hizi tarehe 9 mwezi wa 12. Sasa kufuatia taarifa hizo, Jeshi la Polisi tumeendelea kufanya udhibiti wa maeneo yetu kwa kufanya doria katika maeneo yote, na kimsingi taarifa hizo ambazo tumeendelea kuzipokea kwa wananchi zimekuwa kieleza kwamba baadhi ya wahalifu wamejificha katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Mwanza, hasa maeneo ambayo ni mapango. Hivyo basi Jeshi la Polisi tukaamua kufanya misako. Misako hiyo imeanza tangu jana. Imeanza jana siku ya tarehe 29 mpaka sasa hivi bado misako hiyo inaendelea. Ambapo katika misako hiyo tumefanya katika wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela. Katika misako hiyo askari wa Jeshi la Polisi wameweza kufanya misako katika mapango kama ifuatavyo. Wameweza kupita wilaya ya Nyamagana na kufanya misako katika mapango ya Mkolani, katika maeneo ambayo yanaitwa mapango ya Utemini, mapango ya Mapankini katika mtaa wa Utemini, maeneo ya Buhongwa ambapo kuna mapango ya Kishira, mapango ambayo yanaitwa mapango ya Tanzanite, lakini mapango ambayo yamekaguliwa tena ni mapango yaliyoko kule Isamiro, ambapo kuna mapango yanaitwa mapango ya kwa Machemba, mapango yaliyoko Makoroboi. Kwa wilaya ya Ilemela tumeweza kupita katika maeneo ya Kitangili, ambapo tumefanya ukaguzi na doria katika mapango yaliyopo eneo la Jiwe Kuu, yanaitwa maarufu mapango ya Jiwe Kuu, mapango ya Bwiru Ziwani, mapango ya Ipungiro. Pia askari wameweza kupita, lakini pia askari wamefanya doria katika msitu maarufu kwa jina la msitu wa Kawekamo. Maeneo mengine ambayo tumeyakagua ni mtaa wa Mahina, ambapo askari wetu wameweza kupita katika mapango yaliyoko karibu kabisa na shule ya msingi ya Mando, na pia askari wameweza kufika katika mlima Pasua na maeneo ya Igoma Center. Katika misako hiyo jumla ya watuhumiwa 12 wamekutwa wakiwa wamejificha katika hayo mapango wakiwa na vifurushi vya bangi. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili waweze kusaidia upelelezi unaoendelea kufanywa na Jeshi la Polisi. Ndugu zangu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hili tunapenda kutoa wito kwa wananchi wanaojihusisha na uhalifu kuacha kufanya hivyo mara moja, kwa sababu jeshi letu litafika kila mahala katika kuhakikisha kwamba wahalifu wanafikiwa na huko aliko wanachukuliwa hatua. Kwa majina naitwa Gaudens Gerald Mtepa. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kasese. Nimesimama hapa mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasese. Tunapenda kuwashukuru sana Jeshi la Polisi kwa jinsi walivyotembelea maeneo yetu haya, ikiwa ni kwa ajili ya kuimarisha usalama katika mazingira yetu haya ambayo ni makorongo ya Kasese sekondari, Mkolani sekondari Mlazi. Kwa hiyo kwa jambo hilo walilofanya, sisi kama wananchi wa mtaa huu wa Kasese tumefurahiwa sana na tumepata imani kwamba pengine haya majanga ambayo yanakuwa yanatokea kupitia makorongo haya yanaweza yakaisha. Jina langu naitwa Tanasi Mwagama, ni mkazi wa maeneo ya Nyamazobe.
Leo hii nimeshuhudia jeshi la polisi likifanya uchunguzi kwenye mapango ya mazingira yetu haya. Haya mapango huwa yanatumika na vijana ambao wanajificha huku, ambao wanatenda uhalifu kwenye haya mazingira. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikuwa nakagua haya mazingira ili kuhakikisha usalama wa maeneo haya, lakini pia na waasa na kuwasihi wananchi wenzangu wa maeneo ya Nyamazobe wajaribu kuzingatia kanuni na taratibu za mazingira yetu, lakini pia serikali imetoa agizo kwamba kuzingatia kutunza amani kwenye mazingira yetu haya. Kwa hiyo jeshi la polisi limefanya tu kitu cha muhimu ambacho ilikuwa ni kukagua haya mazingira na kuona usalama wa mazingira yetu unakuaje. Kwa hiyo mimi nawaasa wananchi wenzangu wazingatie kanuni na taratibu za sheria kama jeshi la polisi lilivyotutaka, tujaribu kutunza amani ya nchi yetu katika maeneo yetu ya Nyamazobe.